Omosh takababa 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct. Penge kitu yenye Raila Amolo Odinga anaweza ona kama amekaa chini. Mani won penge. Atu pande gorofa. Uwezi ona. Raila kuambia bibi yako akona mimba. Bio. Baga kwa duka na nunue pampas. Yara karaka. So ni kusikia mudu akisema ati ati baba pende asipende. Upafu wewe. Ya baba. Ya pili. Ukisika hizi microphone ukiongea. Unakuja kusoma kitu. Sio usitumie sisi. Usitumie sisi. Tumia wewe. Kiwewe. Uwezi kuja tunasoma unakuja kusoma kitu ati sisi kama bunge la unachia jagana. Sisi. Which means sisi wote. Tumekubali kitu tunasoma. So, sema kitu nimeandika mimi. Sio tume. Kuna ngori mnazakia watu bunge tu bora tu. Kibaragari. Ukipewa kitu usome, chukua watu wa media. Kaa peke yako. Wenye kule kwa bunge hapa ati sisi kama watu wa bunge wa Jakarta tumesema tutaenda bandama. Sema nitaenda. Kivyake. Kuna vitu zingine mnatuwekea tu. Ongea kama wewe, waje kuweka watu wengine. Na pia vitu wanaongea, maandamano unasema waendangi. Waendangi. Wanajificha ficha, wakikuja hapa, wanaongea. Tutaenda maandamano na waendi. Mati waka. Si upande. Bwana usipo kwa media. So Mr. Speaker. Mtu akikuja hapa kuongea, wewe ongea mambo yako. Waje kuweka watu wa bunge. Sema mimi kama Omosh takababa 1 hour. Nasema hivi na hivi. Sio sisi kama bunge la nchi ya Jakaranda. Tunaenda maandamano. Mr. Speaker, leo nimekuwa kwa red. Nimeona sijui ni vituka magonia magonia. Omosh, just a minute, Omosh. Tuta proceed na matawa kwa kandia kuna tusonge kweli mbele. So Mr. Speaker, wacha niongee niende. So Mr. Speaker, Musandu alikufa. Mkono wake kapatikana. Kapatikana. Tukaambiwa Jacob Juma. Tukaambiwa Jacob Juma. Jacob Juma. Jacob Juma. Tukaambiwa vizuri. Wanaenda kufanya postmortem. Postmortem. Pia haiko patikana. Pia. Ngo. 3 years! Ago! Bado wanafanya postmortem! Postmortem! Mkuru ya Musando! Ilienda! Postmortem! 3 years! Jarudi! Jako Juma! Akakufa! Postmortem! Jarudi! Watu wamekufa! Wamewekwa magunia! Wametupwa kwa maji! Na tuna zingine zitakupiga ngumi! I'm going to go to the hospital. Sasa ndio. Tunaenda kuponya postmortem. Ati mtoto wake ameuliwa. Unaambiwa rudi kwa nyumba. Ule mtoto wa Raila ni mwanangu. Wewe. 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 Omosh, your time. I'm working with time. Omosh, summarize. Ukisikia ukisikia mtu anaongea mambo ya kitimefanyika kwa re. Mwenye ajui. Ninaweza ongea. Mimi nimekuwa kwa re leo. Mkono iko kando. Miguu iko kando.
kama mulipata order ya business ya wakenya mtuambie nani wastani wadogo wadogo walipanga wastani wadogo wadogo walipanga walipanga nani So, Mr. Speaker, Honorable Raila, I'm going to Baba. What do you mean? A guambo. Tiringini. Sibuo. Kiri kiburi. What? What are we eating? Baba. Ni donjo. A guambo. Tiringini. Wachana na Ruto. Wachana is Rikali. Atutaki nusu mukate. Tunataka mukate full. Na hii dialogue unasema na hii dialogue. Atutaki dialogue baba. Summarize umoni. Atutaki dialogue. Hii serikali ni mbaya. Ya kuwa watu. Serikali ni mbaya. Watu wanaumia. Ati mnachukua Raila mrudi ingamo. Summarize. Baba. Summarize umoni. Baba. Umoni. Raila. Amolo. Akuambo. Kiri nyingi. No dialogue baba. Haya. Sande sana umoni. Atuda kubali. Sawa moja. Na baba pia umeleta. Kama wewe mtu wa UDA, chana kwa mlango wenu. Ukiwa mtu wa NCA. Nikimalizia. NCA kesa kwa mlango wako. Oda moja tafadhali. Nimekuelekea karibu sita yote. Tafadhali. Sasa huyu anapiga kelele kana yangu. Nilikwambia nimekuuliza kwa kataa kunijibu tafadhali. Nipatie huyo microphone. Baba bwana. Mwa ndugu yangu chukua microphone. Wewe kutoa. Chukua una microphone. Wewe mlevi hapo. Mlevi ni wewe. Alafu kama ndio. Haya.